Chopande Kulekwa, Nicholas Wakiru Adara. Tapuliza tena ndani huko. Idinado, Idinado! Bibi Selemani Idinado. Wakiwa wamesalia kuku wachache tu kuingia bandani, wengine wameshaingia kutokana na giza. Azam FC wanasawazisha. Azam FC wanasawazisha. Usiku usiku kabisa. Kuku walibaki wawili tu kumalizia kuingia kwenye banda lao. Mbili mbili. Haya.
Joshua Boy. Mpiano Mzizi akaona ni bora upeleke pembeni kwa Ayub Ruben Lianga. Ikapigwa cross.